Yo, welcome to my YouTube channel. Mazee, shukran sana kwa wale ambao mmesubscribe. Shukran sana kwa wale ambao mnaendelea kunipa support yenu. Kwa wale ambao mnaendelea kuwatch movie zangu ama video zangu. Mazee, shukran sana because bila wewe siwezi kuwa hapa nikirekodi hii video. Kwa vile wewe umeweza kuwatch video yangu na umenipa motisha, maswali umeuliza, ndiposa ninaweza kucreate contents. Yeah, man. Thank you so much. Jobless. Au sio? Mazee, leo tuko kwa staili nyingine. Niko kwa staili nyingine. Jairus Robert is my YouTube channel name. Maze, take a second. Just tap kwa hiyo. Ayo maandishi yako hapo chini. Unaona kwa kale ya red. Tap on it. Ukisubscribe, maze. Yani niki upload another video. Utakuwa mmoja wale wanakuwa wakipata notification wa kwanza. Au vipi? So leo tuko katika style inaitwa kufa mende. Sasa mtu anauliza kufa mende ni gani? Tulia. Relax. Kufa mende ni ile yenye dem analala kwa tumbo. Alafu anachukua pilo anaweka hapo kwa chini ya tumbo ama karibu na abdomen. Sasa sikiza, ngoja nikupe hondo. Hii game haianzi hivyo. Unajua nani alisema kudinyana ni kubaya? Nani alisema ati kudinyana hakuna raha? Hii kitu ina uhondo wake bana. Hii kitu iko na utamu wake, iko na starehe zake mbaya sana. Sasa sikiza bro. Sikiza sister. Lakini sasa hii game ni ya sister kusikiza, lakini ni ya bro kucheza. Au vipi? Hapo sister ana apply tu madoido kidogo, lakini pale ni bro anacheza. Au vipi? Sasa sikiza. Wakati umefanya usafi wenu, umetia deo nyege, umemdara vizuri, umempatia ile vitu ambavyo yani umemfanyia kila kitu ambacho unafaa kufanya, ndio umemweka kwa moods. Umemweka kwa moods. Sasa mtoto ameingia, amelegea, amelegeza, unaamua hiyo ndio design ama hiyo ndio style unataka kuanza nayo. Aze, kijaribu kuimagine vile huwa inakuwa tamu. Lakini hiyo game inataka msee mwenye ako na misuli, msee mwenye anaweza enda kwa muda mrefu, anaweza fanya ile inaitwa press ups. Sababu pale si kumlalia, pale ni kufanya kana kwamba unafanya press ups ama ni push ups. Push ups ni zingine, ile ni press ups. Dem analala kwa tumbo, unachukua pili unaingiza hapo chini ya tumbo yake, inainua makalio juu. Huku tumbo yake imeteremka chini, lakini huku makalio imeinuka juu, kana kwamba ni kama unataka kufanya doggy style, lakini sio hiyo. Iko karibu na doggy style lakini sio hiyo. Dem analala pilo chini, makalio inainuka juu. Unajua ikiinuka hivi juu, alafu huko nyuma miguu tena imeteremka chini. Mzee Dem ana stretch miguu, yani ana spread miguu kidogo tu,
akikuachia tu nafasi kidogo tu ya wewe kuingia, ya wewe kupenya, ya wewe kupenya, ya wewe kupenya. Yes. Kupenyeza tu. Alafu sasa wewe unakuja na penyeza hivi, inaenda ni kama unataka kumlalia, lakini umlalii. Woo! Mazee amelala hivyo, amekelea pilo pale. Alafu sasa unakuja unapitisha mikono yako kando ya kiuno chake, unaekelea mikono hivi hapo chini. Oh. Hii kitu alafu ipate ule demu. Ule demu anajua kukuinulia, kuinua kiuno hivi. Yaani mnakuja mnakutana. Mnakuja mnakutana. Ah. Oh. Alafu mtoto yani unajua pale ile makalio pia kuna joto. Pale ndani kuna joto. Nini nyingine unangojea? Nyingine unangojea bro? Ule mtoto anakuinulia hivi makalio, alafu anaanza kuzungushia pale juu hivi. Hapo na wewe unakuja uki. Bro, kama hauko strong, kama wewe ni msee wa dakika mbili, pale ni dakika moja. Kama wewe ni msee wa dakika mbili, pale ni dakika moja, sababu umemgusa pale kwa kiuno, umekelea mikono hivi, ile joto yake inaingia kwa mikono, joto inagusa hapa kwa abdomen, ile makalio inakupatia joto mzuri, kuni iko ndani. Nasikia ni kichwa ni kama, nasikia kichwa ni kama, nakuambia ile rao kwa pale. Alafu sasa kakitu kakuingika kuambia sasa hiyo rao unasikia sasa, hebu inuka uangalie vile kanaingia kakitoka. Sasa ile unainuka hiyo anudema na mspuredi hivi mguu juu vizuri, alafu anapinda mgongo vizuri, ana nakuachia makalio yako, makalio yako nyuma yote bro. Hiki tuko tu. Wazee, design ni tamu, design ni tamu. Kipata players wazuri, players wenyeji, players ambao wanajua kucheza game. Da. Alafu ipate mtoto ako wet, ako yani mtoto ameiva, hii makalio ukiangalia hivi umepaka ile mafuta massage oil, yani unaingia tu hivi unaona matakwini. Makalio iko smart, makalio iko mwa. Mtoto unakuja umeshashika mzuri, sasa ndio vitu zinataka kukuja. Mazee pale inahitaji stamina, na haifai umlalie, haifai ulalie huyu demu, juu ukimlalia utamchosha, juu yeye pia anataka kukupatia. Anakusukumia juu, unakuja unakutana naye. Sasa saa hiyo ndio game imeshika mzuri, umeweka mkono pale chini. Hiyo mikono inafai kupatia support vizuri, wewe huku nyuma unachezesha kiuno mbaya. Iko nini? Inafika mahali unasikia mtaa unaanza kupiga makofi. Fanya hivi. Sikia raha. Iko kitu. Maze. Thank you.
Thanks for watching. Enda ujaribu usikie raha iko wapi hapo. Ama vipi? Wacha nikute Kuni.